Kwanza kuna mtu alikuja hapa sasa hapa nimesimama. Akanichukua picha yangu bila kumruhusu. Na simujui, akaniambia mama, unajua saa hii nimekuchukua picha yako saa hii, nikasuka nikamwambia ai. Mimi kwa nini umenichukua? Hapana, hata saa hii unaonekana kwa simu nimekupost kila pahali. Nikamuuliza kwa nini? Na akaenda. Nikasikwa na wasiwasi. Kwa nini huyu mtu ameniambia ati amenichukua picha yangu? Nikamuuliza, sasa umenipiga picha? Na huku niachia contact yako. Si uniwachie? Haya, akafanya mzuri akanipatia. Akaniambia jina lake, nikaisave. Hata hiyo jina lake liko hapa. Na vile ninaona anatukana Ruto. Kama ananiweka hapo. Anaita Ruto wa kahare. Eh? Ati mama Mboga alisaidia Ruto wa kahare. Sasa ni Ruto anaitwa wa kahare. Huwai? Eh? Kwa nini anaita Ruto wa kahare? Kutoka na jina ragu. Nikakasi. I was very much annoyed. Even now I'm very much annoyed. Ni nani alimpigia simu mimi nikaambia niko na sida? Eh? That's my question. Ruto is not a child. Ruto is not a child. Heli agentukana mimi kuliko kutusi Ruto na mimi. Because hajui file tunaenda na Ruto. Hajui nilimpeda kwa nini. Sisi 2013, diyo niliasa kumpeda Ruto. Dhuru Ruto, sijawe mtoto wangu hajafukuzwa. Sijawahi rara ja. Na nilikuwa nafugiwa nyumba. Kwa hivyo Ruto hata sahi diyo nakula. Sahi. Kwa hivyo mtu akisema ati Ruto hansaidi, that is nonsense. And I don't want nonsense. Alinipatia 300,000 shillings. Wakati tulikuwa Bomas, the same day, diyo alinipatia hiyo bahasa. Ikiwa silali jaa sifugui nyumba, ananiwachilia na nini.